tumekuwa Garissa. Tumeenda kutembea, tumeongea na governor alikuwa anasafiri, deputy alienda mkutano, tukaenda kule tukakutana na CS na maafisa wale governor ametuandalia kukutana na sisi. Tumekunywa chai ya maziwa mzuri sana kwa ofisi ile ya Garissa. Chai wameipamba, wameingiza iliki, wakaingiza rosemary. Sisi tukakunywa mzuri sana. Tumekubaliana next time wao watakuja pia Tana River na sisi tutawaandalia chai na mambo mengine. Pale tumezungumza kuhusu umuhimu wa kushirikiana, umuhimu ya mambo ambayo yanatuhusu sote. Kwa mfano tukazungumzia mambo ya fire. Fire ni kitu inaweza tumika hapa, inaweza tumika kule. So tukawaambia kama kuna shida ya moto na wana upungufu, fire yetu iko wapi? Iko hapa. Hata tukasema tunaweza imove ikae pale Mororo, ili inaweza tumika both sides. Fire services, they are shared services. Tukazungumzia mambo ya mahusiano ya ushuru. Watu wakifika kule wanalipa, wale wanafika huku wanalipa ile mambo ya ya taxes. Tukazungumzia mambo ya collaboration on shared projects. Kuna miradi tunaweza ifanya both sides. Upande ule wanaweza tumia tu maji inaenda inalima kule, so mradi ikipangwa inalima huku inalima kule. Mambo ya ushirikiano, tumezungumza mambo mengi pale, wakasema na sisi tukasema. So tunajaribu kuvuta mahusiano na pande zote. Mnajua tulikuwa tumeanzisha mazungumzo na Kitui, sasa tumeanza huku. Tushazungumza na Lamu pia, kule Lamu kuna issue ya boundary. Tunapeleka maafisa wetu, tumekubaliana na Governor Timami, akona department ya lands, tuko na department ya lands. Tumekubaliana department zote mbili ziende zikafanye, zipime, zimalize, zirekebishe pale, sababu kuna njia tumeshindwa kujenga. Kuna sehemu iko Lamu, kuna sehemu iko Tana River. So tumekubaliana na hapa pia tumesema hivyo ya kwamba haina haja ya malumbano mpaka uko pale. So tuende na department zote, tupime, tuseme hapa kidogo umenifinya, hapa nimefinywa. Basi tunakubaliana, tunamaliza. Hata Kitui si kwamba hatujakubaliana, tumekubaliana ya mahali mpaka iko tunajua, lakini tunasema kuna jamii yetu kule inafinywa, kule hawajakubalika vizuri, na sisi tunawajua wako huku pia. Wale watu wanasema ule mpaka ukikatwa wao hawana habari, walidhulumiwa, lakini ile mpaka iko tunaiheshimu, alafu tunaweka tetesi yetu. So hata hawa kama wana tetesi wanaweza weka, lakini kwa sasa tuheshimiane kama majirani. Haina haja ya cheche na maneno mengi, ni kwenda tu na ma department. Tuna mapu, tuna vifaa vyetu, tuna wataalamu, tuna kila kitu. Hapo kuna ugomvi tena? Kuna ugomvi? Kuna mambo ya kusema meja tunakupatia onyo kali, ati meja anapewa onyo kali. Meja mzima wewe unampa onyo kali, kwani wewe ni nani? Wewe ni nani unampa meja onyo kali? Mimi ndio nikupea onyo kali, wewe unipe onyo kali? Mimi nitakupa onyo kali, lakini wewe usinipatie onyo kali. Njoo tuzungumze na tusonge mbele. Hapo sawa?